ni kwa Ibrahim Traore. Kumewaka moto, kumewakaje moto? Endelea kunifuatilia, lakini kumbuka siku zote wanakuambia uongozi bora ni kila kitu. Matatizo ya Afrika ambayo tunaya experience na tunayoyapitia ni kwa sababu ya uongozi hauko sawa Afrika. Bado namnukuu Chinua Achebe aliyesema kuwa tatizo la Afrika ni uongozi wala sio kitu kingine. Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika, katika kuelezea zaidi mambo yanayohusu Afrika yetu. Waga tutachambua pia na mambo ya siasa za dunia pia vile vile, kwa sababu lengo ni moja. Unajua dunia iko mahali fulani ambako watu wamejiweka kuwa wao ni watakuwa wanamuonea kila mtu. Ndipo ambapo sasa na mimi huwa nakuwa hapo katika kulichambua hili swala, kwa sababu kumbuka tupo kwenye mifumo ya kibabilon ambayo imetengenezwa na maisha magumu kwa mwanadamu. Na mifumo hii ndio inayoleta viongozi ambao ni viongozi puppets, au tunaweza kusema viongozi ambao si wazalendo. Viongozi ambao ni vibaraka wa mifumo hiyo ya duniani. Kwa sababu kumbuke jambo moja kuwa, 1% inataka kuendesha 99%, na 4% ndiyo ambayo imeamka. 5% ndio imeamka, 94% bado imelala. Alafu hii 5% inajaribu kuiambia hii 94% kuwa hii 1% inataka kutuendesha, bado hii 94% inakataa, imelala, iko kwenye usingizi mzito. Kwa ndo maana sasa anapotokea kiongozi mzalendo wa kweli kama Ibrahim Traore, unaona mara nyingi tuko tunafanya uchambuzi wa aina hii kutokana na huyu mwamba. Sasa Ibrahim Traore amesema ECOWAS na AU bye bye. ECOWAS na AU bye bye. Hii ni kwa sababu gani? Au hii inakujaje? Hii inakuja ni kuwa kwanza kuna mataifa kama 10 ambayo yameshamtambua Ibrahim Traore kama raisi wa Burkina Faso. Kumbuka Ibrahim Traore ameingia madarakani kwa kupindua taifa, baada ya kumpindua huyo aliyekuwepo huyo Paul Henri Sandaogo Damiba ambaye alikuwa ni kanali kijeshi, kwa sababu naye pia 2015 alipindua Burkina Faso. Kwa baada ya kuingia pale, wao wakawa wanasema hapana, huyu amepindua hili taifa na halijaenda kidemokrasia, na kwa sababu amepindua taifa hili na sio demokrasia, basi inabidi aondolewe. Wakawa wanatafuta kila namna au na mbinu zote za kumuondoa. Lakini utamuondoaje Ibrahim Traore wakati Vladimir Putin yuko upande wake? Ndio nasema Putin akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Kwa sababu Vladimir Putin yule ni mwamba kweli kweli, na ni mtu ambaye anapingana sana na utapeli wa watu wa magharibi. Ni mtu ambaye anapigana sana na sera mbovu za watu wa magharibi. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kama tunavyojua kwa Burkina Faso, tangu uhuru wake 1960 imekuwa uongozi kibadilika, either ni kwa kura au kwa mapinduzi, kwa sababu yamekuwa yakifanyika mapinduzi. Hata Thomas Isidore Noel Sankara aliingia madarakani kwa sababu kulikuwa yani nchi haielewi inavyoenda. Ndio maana, kwa sababu ni mzalendo, wakiwa na mwenzake mzalendo mwenzake aliyekuwa anaitwa Blaise Compaore, wakaamua kupindua taifa. Thomas Sankara sijui kuwa Blaise Compaore tayari ni pandikizi ile la CIA, tayari ni pandikizi la Ufaransa. Ndio matokeo yake 1987 Thomas Isidore Noel Sankara akauawa, 1988 Ibrahim Traore akazaliwa. Tunasema ile roho ya Thomas Sankara ikahamia katika mwili wa Ibrahim Traore, alafu mwisho wa siku naye tumekuja kuona, kwa sababu hatma imekuja vile vile, naye huyu Ibrahim Traore naye amekuja kupindua kama vile ambavyo Thomas Sankara alipindua taifa ili la Burkina Faso, ili alete maendeleo kwa wananchi wengi. Sasa watu wa magharibi hawajatambua, hawamtambui Ibrahim Traore kama ni rais wa Burkina Faso, kwa sababu wao wametuletea njia za udanganyifu, wametuletea matakataka, wametuletea ushetani, naweza kusema hivyo, wametuletea mifumo ya kipepo
mifumo ya kibilisi, mifumo ya Freemason, ambayo mifumo hii ndio hii sasa mnyinyi mnaita demokrasia. Hakuna demokrasia yoyote ambayo Afrika tunayo, mtu asikudanganye. Demokrasia ya Afrika ni mifumo iliyotengenezwa na wakoloni kwa ajili ya kututawala. Ni mifumo iliyotengenezwa na wakoloni ili waendelee kutucontrol. Na ndio maana unaona Afrika tuna uhuru wa bendera, tunafanya uchaguzi ndio sikatai, lakini nani anaendesha mataifa yetu? Sio sisi, ni watu wa nje, watu wa magharibi huko ndio wanaoendesha. Na ndio maana utaona wanakuambia hiki hapana, hiki sawa, kwa sababu naongea hivi, kuna kitabu fulani kinaitwa White Supremacy ambacho kinaelezea haya mambo yote, kuwa Waafrika wanachagua viongozi lakini sisi ndio tunaoendesha. Haijalishi kuwa wamewachagua viongozi wakadhani kuwa wanayo demokrasia. No, hawana demokrasia, sisi ndio tunaoendesha. Mambo haya sasa ndio ambayo unaona Ibrahim Traore ameyakataa. Kwa hiyo ndio maana haya mataifa ya magharibi hayamtambui Ibrahim Traore kama ni rais wa Burkina Faso, kwa sababu ameenda nje ya mifumo yao ya kishetani ambayo wameiweka. Ndio maana kwenye hotuba yake juzi hapa mnakumbuka, aliongea akasema wanataka kututawala au kutucontrol na kutuendesha au kutudhibiti kupitia mifumo waliyoiweka. Na mifumo yenyewe alikuwa anaiongelea ni ile pembe tatu ile, ambapo kwenye ile pembe tatu kiangalia pale juu kuna jicho pale juu. Pembe tatu ni haya mambo ya nini ya Freemason. Na ukiangalia pale juu kabisa kuna jicho ambalo jicho lile eti ndio watu wa magharibi sasa kuwa wanaiangalia dunia, na wao wako kwenye ile pembe ya juu kabisa, nyinyi mko huku chini. Mambo haya kaongea Ibrahim Traore, na unaweza kufuatilia hiyo hotuba yake. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa mataifa 10 yameweza kumtambua Ibrahim Traore kama raisi wa Burkina Faso. Achilie mbali hawa watu wa magharibi kama Marekani na Ufaransa na Umoja wa Ulaya, kwa sababu wao hawawezi wakamtambua Traore kama ni rais, kwa sababu amewanyang'anya tonge mdomoni. Ukumbuke hii nini natural resources zilizoko pale Burkina Faso, kwa sababu taifa la Burkina Faso ni tajiri kwa rasilimali walizonazo, ambapo pale wana dhahabu, wana madini ya manganizi, wana madini ya phosphate, wana madini ya silver, lakini pia wana almasi pia. Lakini major export ambayo yenyewe hii ni dhahabu. Ndio maana unaona wamekuwa. Na juzi nimekupa taarifa hapa kuhusiana na bilionea kutokea China ambaye amegundua maeneo ambayo yanaweza kuzalisha tani 150 za dhahabu na kutoa ajira 5,000 kwa watu au raia wa Burkina Faso, lakini pia vile vile kulifanya taifa la Burkina Faso chini ya Ibrahim Traore kuwa ni taifa la 10 katika uzalishaji wa dhahabu. Kwa hiyo pamoja na kuwa wale hawajatambua hayo mataifa ya magharibi, lakini mataifa 10 yamemtambua Ibrahim Traore kama ni mzalendo wa kweli na kama ni rais rasmi wa Burkina Faso. Miongoni mwa hayo mataifa yuko Urusi, iko Irani, iko Uturuki, iko Korea Kaskazini, yuko Venezuela, yupo Cuba, yupo Argentina, yupo Misri, naye amemtambua pia vile vile, ingawa Misri sasa na yeye hatumsomisomi sana, kwa sababu kule Gaza nafikiri mnaelewa, lakini okay, tuachane na mambo ya kule, kwa sababu naye huyu ana mambo mengi mengi. Kwa hiyo ni miongoni mwa mataifa waliomtambua Ibrahim Traore kuwa ni huyu ni rais wa nini wa hapo Burkina Faso. Sasa jaribu kufikiria kitu kimoja. Wakati haya mataifa hasa hasa hii Amerika ya Kusini, wakati wanamtambua Ibrahim Traore mpaka wanamuita our brother from another mother, huko Afrika tuko busy kwanza ECOWAS wanapambana ili waende wakaivamie Burkina Faso, wakidai kuwa wanataka kurudisha utawala wa kiraia, kwa sababu haifai kuwa utawala huu ukawa ni utawala wa kijeshi. The same kwa Mali, the same kwa Niger, maana hii Sahel state.
Lakini wakati huo huo mwenyekiti wa ECOWAS ambaye ni Bora Tinubu bado alienda kuiambia AU, kuambia Umoja wa Afrika kuwa tunahitaji demokrasia kwa sababu hawa wamekuja madarakani kwa kupindua. Kwa we need democracy, tunahitaji kuwa turudishe utawala wa kiraia. Huyu ni Bora Tinubu ambaye ni mwenyekiti wa ECOWAS, rais wa Nigeria. Na kule nasikia Gen Z na wekenyewe wameanza huko tayari. Gen Z, kumbuka Gen ni kifupi cha generation. Kwa ni kizazi hiki cha wao vijana waliozaliwa miaka ya 2000. Hawataki kuelewa, hawataki kujua. Ndio maana unaona Kenya sio masuala ya ukabila, hapana. Wote wameungana pamoja. Sasa kuna watu wanadai Kenya ni ukabila, ndio maana watu waandamana. Sio kweli. Hiyo tunadanganyana. Kwa hiyo hawa sasa ndio wa Gen Z wenyewe hawa huko Nigeria. Kwa hiyo iko hivi. Sasa angalia mataifa ya Amerika ya Kusini yanamtambua Ibrahim Traore kama rais wa Burkina Faso, ili hali mataifa ya Afrika, Waafrika wenzake wanapanga mipango namna gani ya kwenda kumvamia ili warudishe utawala wa kidemokrasia. Hawa sio Waafrika, no, ni influence kutoka kwenye mataifa ya magharibi, kwa sababu hao ndio mabwana zao, hao ndio mamasta wao, hao ndio wakubwa zao. Wakiongea jambo lazima huko Afrika hawa waweze kufuata, lazima hilo jambo liweze kutekelezeka, lazima liweze kutekelezwa. Kwa ndio maana unaona sasa wanakuwa wako busy kusema hapana, tunataka utawala wa kiraia uweze kurudi. Burkina Faso tunataka demokrasia uweze kurudi. Which democracy are you talking about? Nimekuambia Burkina Faso ina dhahabu, Burkina Faso ina manganizi, Burkina Faso ina phosphate, Burkina Faso ina silver, Burkina Faso ina almasi, madini ya almasi. Lakini nenda kaangalia umasikini wa Burkina Faso. Haya yote yalikuwa hayawezekani. Isipokuwa sasa watu wa Burkina Faso wameanza kuonja neema, na haya yote yamewezekana kwa sababu ya uongozi bora wa Ibrahim Traore. Aliwahi kuongea PLO Lumumba, Profesa Lumumba yule wa Kenya. Aliwahi kusema kuwa tatizo la Afrika ni hili hapa. Those who have power have no ideas, and those who have ideas have no power. Lakini sasa ashukuriwe Mungu, Burkina Faso imepata mtu ambaye ana nguvu na bado kichwani yuko vizuri. Ndio maana unaona mambo yanaenda. Na haya mambo yanaenda amewatimua, kumbuka IMF. Kumbuka World Bank hawataki pale. Lakini huku kwingine kwenye mataifa mengine tunasema kuwa bila IMF, bila World Bank hatuwezi kuendesha nchi na tutakuwa masikini. Hiyo sio kweli. Hiyo IMF na World Bank ni mikopo inayotolewa na ni wachache wanaokula. Wengi hawanufaiki, kwa sababu kama ile mikopo ingekuwa inatunufaisha wote, kuna shida gani? Hata kwenye maisha kumbuka uaga tunakopa, ndugu zangu. Lakini tatizo ni uongozi. Tatizo ni kuwa zile hela zikikopwa hatujui zimeenda wapi. Kwanza huko huko zinakatiwa kodi. Alafu huku sasa zile fedha ndio unasikia wa nini viongozi wamenunua ma Land Cruiser V8 haya SUV, SUV moja unakuta limenunuliwa kwa dola $200,000. $200,000 karibia milioni 600 hiyo, ndugu zangu. Haya ameagiza magari 1000 na magari haya 1000 aliyoyaagiza kumbuka ni hela ya mkopo. Alafu kule akiulizwa hii utailipaje lipaje? Asema hamna shida, msijali. Ndiyo tunakuja kurundikiana sasa matatizo huku. Tunakuja kuwekeana makodi ya kutosha. Zile fedha walinufaika nazo wachache, wanaendesha magari makali, lakini huku mataifa yao hayana maendeleo. Haya yamewezekana kwa ajili ya Ibrahim Traore. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Ibrahim Traore, mtu ambaye yeye hataki hayo ma SUV alafu na fedha za mikopo, kwa sababu anajua taifa lake ni tajiri. Nimekuambia dhahabu, manganese, phosphate, almasi pamoja na silver ni madini yanayopatikana Burkina Faso, lakini madini yanayopatikana kwa wingi ni dhahabu, ndio ambayo Mfaransa amekuwa king'ang'ana aendelee kubaki pale. Asante sana mnaoendelea kunifuatilia hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.